Movie inaanzia kwenye hii familia ambayo ina watoto wawili wa kike. Mkubwa anaitwa Adesua na mwingine mdogo anaitwa Ehi. Sasa mzee anampenda sana Adesua. Akiwa nyumbani anamsaidia masomo yake na nini. Ehi akawa anajisikia wivu sana sababu wazee wake wanampenda na kumwamini sana Adesua kuliko yeye. Huu mzee alikuwa anaendesha daladala, yale magari ya zamani, tenga nyuma, panda tuondoke. Sasa akiwa kwenye harakati zake, polisi wakamnasa, wakaanza kumzingua, si unajua tena. Mzee akawa anapambana nao pale. Wakambomoa risasi ya mguu, mzee chini analia. Polisi wakatembea. Miezi kadhaa baadaye walijaribu kuutibu mguu wa mzee lakini still haukuwa na maendeleo mazuri. Mzee akasema wasiendelee kupoteza pesa kuutibu mguu. Ni bora hizo pesa walipie ada ya Adesua shuleni. Yaani mzee alikuwa anampenda sana Adesua. Sasa kuna siku Ehi alimuona dada yake Adesua hayuko sawa. Akahisi tu huyu atakuwa na mimba. Akamuuliza lakini Adesua akakana. Ehi akasema anaweza asiwe mtoto pendwa hapo nyumbani lakini akawa na akili sana. Akaenda kuambia wazazi. Adesua akawa anajielezea kwamba alienda kuuza mikate ya mama yake ambayo huwa anaipika. Huko akakutana na polisi wakambaka. Mzee analia tu, hataki hata kuongea. Baada hapo maisha ya Adesua pale nyumbani yalikuwa magumu sana. Yaani baba yake wakikaa pamoja anaongea maneno ya kumvunja moyo Adesua kama vile alitaka mwenyewe kubakwa. Adesua akawa anajisikia vibaya sana, akaamua tu kuondoka. Hakurudigi tena pale nyumbani. Ehi alianza kujihisi ana hatia sana kwa sababu hakutaka dada yake aondoke. Baada ya miaka kadhaa kupita, Adesua akawa anajipambania mwenyewe. Anapiga kazi kwenye maktaba ya chuo cha dini. Na hapo kisikiliza vizuri utasikia wimbo wa Kiroma unaimbwa kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Hebu sikia. Lugha ya Kiswahili ni kubwa sana isee. Sasa Adesua alilea mimba mpaka akajifungua mtoto wa kiume, akampa jina Otas. Huyu Otas anasomea IT, kwa hiyo ni programmer, yani software developer. Alitengeneza app moja hivi ya simu ambayo ina uwezo wa kurekodi video bila kuwasha simu na kuanza kusearch kamera iko wapi ndio uanze kurekodi. Yenyewe alivyoitengeneza inahitaji utamke neno la siri tu, yenyewe inaanza kurekodi. Hiyo app unaweza kutumia kumrekodi mtu yoyote bila yeye kujua. Na ikisha rekodi inajisave kwenye iCloud account au Google account, kwa hiyo hauwezi kabisa kuipoteza. Mama anasema japo sijakuelewa chochote ulichokisema, lakini naamini kwamba hii itakuja kuwa project kubwa sana. Otasa anasema ile story ya babu ulionihadisia imenifanya mimi nifanye hivi. Mzee wake Adesua si alifanyiwa unyama na polisi na hakuwa na popote pa kwenda kwa sababu hakuwa na ushahidi. Hivyo mjukuu kaamua kutengeneza hii app ili watu wanaonyanyasika na polisi wapate ushahidi wa kutetea haki zao. Sasa mgogoro mkubwa kati ya Otas na mama yake ni kwamba mama alikuwa hataki kabisa kumwambia Otas mambo mengi kuhusu ndugu zake. Huwa anamwambia juu juu tu. Kesho yake Otas yuko mjini chuo na mshikaji wake anaitwa Eric. Ghafla anatokea mdada mmoja ambaye ni ex wa Otas, anaitwa Tonia. Tonia anamuongelesha mshikaji, anasema najua bado unanichukia. Sasa ilikuwa hivi, Otas alimfumania Tonia na Eric wananyanyuana. Mshikaji alijisikia vibaya sana, akaamua kuachana na Tonia ila Eric alimsamehe. Sasa Tonia analalamika, anasema mbona umemsamehe Eric? Kwa nini unashindwa kunisamehe na mimi pia? Mshikaji hataki kuongelea hayo masuala mida hii. Akatoka akaenda kwa Eric. Jamaa alikuwa anamsubiri parking. Na hapa Eric naye akaanza kuomba msamaha kwa kulala na demu wake. Otas anasema haikuwa kosa lako sababu ulikuwa umekula bangi. Kwa hiyo ulikuwa uelewi nini unafanya. Nachoshukuru ni kwamba uliniahidi hutotumia tena bangi. Kwa hiyo tunza ahadi yako tu. Usiku wa siku hiyo Eric anampigia simu Otas na anampa taarifa kwamba baba yao kawafanyia mpango project yao ataenda kuilaunch ama kuifungua mjini Lagos. Otas akafurahi sana. Mama yake akamuuliza nini kinampa furaha hivyo. Jamaa akamwambia mama yake. Mama akasema hatoenda popote na huo ndo uamuzi wa mwisho. Kisha akaondoka mule chumbani. Otas akamfuata na akamwambia kwamba kwa sasa amekuwa ana miaka 22, hana marafiki, hana maisha ya kujichanganya na watu. Bi mkubwa anasema mara zote huwa anafanya hivyo ili kumlinda tu. Otas akasema inabidi amwambie huwa anamlinda dhidi ya nini au abebe mizigo yake tu aondoke. Mama ilibidi tu amruhusu jamaa aende na akasema atakaporudi kutoka huko Lagos atamwambia kila kitu anachotaka kujua. Kweli bana, siku ya kwenda kwenye hiyo trip to Lagos ikafika. Eric akaja kumchukua mshikaji wake, wakatembea. Wakiwa njiani wanafurahi nyama. Otas akataka kuchukua video kama kumbukumbu tu. Akatumia app yake ikaanza kurekodi. Wao wakawa wanatia swags na nini. Ghafla Eric akapigiwa simu na baba yake. Alafu Otas akaangusha simu yake chini. Ile anainama aichukue, akakutana na kimfuko cha bangi pamoja na bastola. Akaanza kumlalamikia Eric kwamba uliniambia umeacha bangi. Eric anasema ndiyo nimeacha, kwa sasa nauza tu. Otas akaendelea kulalamika kuhusu bastola. Eric akasema emu iweke chini. Mimi nauza bangi, nitakosa vipi bastola? Otas akalalamika sana. Eric akasema
hiyo bastola ni ya baba yake. Otasa akakosa kabisa mudi ya kuendelea na safari. Akamwambia jamaa asimamishe gari ili aweze kuitupa ile bastola. Eriki akawa namzuia pale. Muda huo polisi nao wanapita eneo hilo hilo. Wakashuka kwenda kuwakamata. Huku Eriki na Otasa wananyang'anyana bastola ili polisi wasiione. Ghafla ikasikika milio ya chuma. Eriki chini, polisi wakampiga pingu Otas wakaondoka naye. Wakamfikisha mpaka kituoni mshikaji. Na hiyo siku walikusanya watu wengi. Sasa Otas akiwa kituoni anatetemeka anaogopa vibaya. Kuna jamaa anaitwa Thomas akamuona. Huyu jamaa ni mwanasheria. Hivyo akataka kupata mawasiliano ya ndugu yake yote wa karibu wa Otas ili amsaidie. Jamaa akampatia. Huku kesi inafika kwa jamaa mmoja anaitwa Inspector Lekan. Anatakiwa kuisimamia hii kesi. Anapokea taarifa kwamba Eriki kafariki tayari. Hivyo akampa majukumu mtoto wake anaitwa Felix afanye upelelezi kumhusu Otas na akusanye kila kitu anachojua kuhusu huyo dogo. Huku nyumbani Adesu anapiga simu nyingi kwa Otas lakini Otas haokoti. Huku nako yule mwanasheria Thomas anarudi nyumbani anakutana na mpenzi wake. Ehi, mdogo wake Adesua. Na Thomas anaanza kumpa taarifa Adesua kuhusu yule dogo alikutana naye kituoni. Anasema alifanikiwa kupata namba ya mama yake ila nimemtafuta sana sijampata. Wakajaribu tena kupiga simu lakini mama hakupokea. Kesho yake asubuhi Adesua anaamka anakuta simu yake inaita, anaokota. Thomas anamwambia nimekupigia kumhusu mwanao. Adesu anasema kuna shida gani? Mwamba anamwambia mwanao alikamatwa jana na kupelekwa kituoni. Mimi ni mwanasheria naweza kukusaidia kumtoa. Mama akadata. Habari kwenye TV zikasambaa kuhusu tukio la Otas kumuua rafiki yake. Adesu akafika mpaka Lagos akakutana na mwanae. Anatolewa kituoni anapelekwa gerezani. Mama analia tu. Hapo hapo akatoka senator babake Eric. Adesu akawa anamuomba samahani sana kuhusu kifo cha mwanae. Lakini mzee kawaka hataki kusikilizana na mtu. Huku Otas kafikishwa gerezani, anakaguliwa kisha napanga mstari wa anaingizwa gerezani. Muda kidogo mama yake anakuja na anamwambia atafanya kila kitu ili amtoe hapa. Lakini Otas hataki msaada wowote. Kakubali tu kwamba akamuua mshikaji wake kisha akatembea. Adesu akaenda kukutana na Thomas yule mwanasheria na akamkaribisha akae. Hapo hapo akaja Ehi. Ile wanakutanisha macho hivi wakakumbukana. Adesu akaona noma akakimbia. Thomas akawa elewi. Ikabidi Ehi amuelezee jamaa jinsi alivyomfanyia dada yake. Kama tu nilivyokuelezea hapo mwanzo. Jamaa akamwambia ulichokifanya ni kibaya kweli. Ehi anasema alifanya vile sababu ya wivu tu, lakini hakutaka kumpoteza dada yake. Maana Adesua alivyokimbiaga nyumbani hakurudi tena. Thomas akamwambia usijisikie vibaya sana. Hayo mambo yameshapita. Kwa sasa mtoto wa dada yako anakabiliwa na kesi kubwa sana. Dada yako anakuhitaji kwa sasa. Kesho yake Ehi akaenda kwa Adesua. Ile Adesua anafungua mlango akamuona hivi, akataka kuufunga. Ehi akasema mwanao anakabiliwa na kesi ya mauaji na vifungo vyake sio vya kitoto. Nomba nikusaidie tafadhali. Adesua ndo kulegeza roho bana. Ehi akampatia barua ambayo babake alimwandikia Adesua kabla hajafariki. Wakakaa chini, Ehi akaanza kumwelezea maisha alivyokuwa pale alivyoondoka. Anasema mzee alifariki akiwa akashikilia picha yako mkononi mwake na kila siku hakuacha kutaja jina lako pale nyumbani. Alikukumbuka sana. Adesua akauliza kuhusu mama yake. Ehi akasema mama alikuwa anaishi tu kama siku zinavyosonga. Ehi akaahidi kumsaidia Adesua kumtoa mwanae kwenye hili. Kesho yake wakaenda gerezani kukutana na Otas. Ile jamaa anakuja wanamwambia kwamba wamekuja kumsaidia. Akacheka sana. Ehi akamwambia mambo kadhaa anayoyajua kuhusu familia yake. Otas akatega sikio kusikiliza. Ndipo akampa kubwa kuliko kwamba yeye ni mamdogo wake. Otas jicho likamtoka. Mamake naye akasogea, akampa story ilivyokuwa, akasema alibakwa na polisi akiwa na umri wa miaka 17. Walitupa mikate yake chini, wakairarua nguo yake ndani, wakamwingilia kinguvu. Hapo ndipo alipopatikana yeye. Mama akamuomba sana akubali hao wanasheria wamsaidie. Ndipo akaanza kuelezea pale. Mwisho wakaelewana wamtoe Otas kwa dhamana kwanza huku anaendelea na upelelezi. Wakafikisha ombi kwa jaji lakini halikupitishwa. Hivyo akaanza tu kujiandaa kwenda mahakamani. Kweli bana, hiyo siku tukio la mahakamani linarushwa live kwenye TV. Kila mtu jicho limemtoka, anataka kujua nini kinaendelea. Kesi ikafunguliwa, upande wa pili unaomshtaki Otas ukaleta shahidi wao ambaye akaongea maneno mengine kabisa tofauti na aliyoyatoa mwanzoni kwenye statement iliyoandikwa kwenye karatasi. Kwa hiyo ikaonekana dhahiri kabisa huyu shahidi ni wa mchongo. Baada ya session kuisha, wakatoka nje still wanajadili watatoboa vipi. Wakiwa pale, Adesu anamuona polisi mmoja hivi ambaye kipindi cha nyuma alimpelekeaga kesi yake ya kubakwa lakini ya kuisimamia poa. Hivyo Adesu hakupata haki, akamuomba sana na leo amsaidie kwenye kesi ya mwanae, lakini ule polisi akasema hayupo iko kitengo, hawezi kabisa kumsaidia. Huku kwa Inspector Lekan anamlalamikia Felix kwa kumpandisha kizimbani shahidi ambaye hawajampanga vizuri. Wakati Lekan anaendelea kulalamika, yule mwanasheria naye akaja na akasema hili tukio la leo wameharibu mambo, hayajaenda poa kabisa. Jaji kanotice kwamba kuna kitu kinafichwa, hivyo akasuka mpango mwingine tena. Wakaenda tena mahakamani. Leo hii wamemchukua
ex wa Otas, Tonia, aje kushuhudia dhidi ya Otas. Wanamuuliza, unamjua vipi mtuhumiwa? Tonia anasema, nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka mitatu shuleni. Akaanza kumwelezea sasa jamaa pale, anasema, Otas ni mtu ambaye hawezi kukontrol asila zake. Mwanasheria akamuuliza, hiyo ndo sababu iliyofanya mkavunja mahusiano yenu? Tonia anasema, hapana, tuliachana sababu alishawahi kunifumania na Eric. Alikasirika sana na akaahidi kutuua wote. Akaulizwa tena, mahusiano ya Eric na Otas yalikuaje baada ya hapo? Tonia anasema, waliendelea na urafiki wao na Otas alisema kamsamee, kumbe alipanga kuja kumfanyia jambo baya. Wakili wa Otas akasimama akasema, naomba turejelee kielelezo namba A. Kisha akamgeukia Tonia akasema, hizi ni baadhi ya posti ambazo uliziposti Instagram kumhusu boyfriend wako ambaye ni Otas. Sasa uliandika caption nzuri sana kwamba Otas ni mtu mwema, ana roho nzuri, hana mambo mengi, na ni juzi kati tuliposti hiki kitu. Sasa inakuwaje sasa hivi unasema mambo mabaya ya kumharibia Otas? Tonia anasema, ni kwa sababu nimemjua kiundani kwamba ni muuaji. Wakili akakosa maswali zaidi. Otas akaitwa kizimbani, akaulizwa, ulimuua Eric sababu ulimfumania na demu wako? Otas akakanusha. Akaulizwa, kwa nini unakataa? Otas akasema, niliwafumania zamani mno, kabla hata hatuja graduate. Sasa kwa nini niabebelee nije kumuua siku ambayo tulikuwa tunaenda kwenye project yetu muhimu sana? Wakili akamwambia, basi tuambie nini kilitokea siku ya tukio. Otas akaanza kuelezea pale, anasema yeye na Eric walikuwa wanaelekea Lagos kwenye NYCS camp, ambapo huko huko walikuwa wanaenda kulaunch app yao. Anasema aliona kipakiti cha bangi na bastola chini ya siti yake. Alipata hasira sababu jamaa alimwaahidi kwamba akaacha bangi. Alitoka nje ya gari, jamaa naye akamfuata. Walianza kubishana pale, bastola zikalia. Wakili akauliza, kwa hiyo unamaanisha ile bastola ni ya Eric? Otas akasema ndiyo, aliniambia ni bastola baba yake. Mzee huku mdomo wazi. Wakili akamwambia jaji kwamba, naomba mahakama yako tukufu itambue kwamba silaha iliyotumika kumuua Eric haikuwa ya mtuhumiwa, bali ni ya marehemu mwenyewe. Wakili upande wa pili akasimama, akaanza kumbananisha maswali Otas. Akawa mpaka anamuingiza mama yake. Otas akamjibu kwa hasira. Jaji akampa onyo huyu wakili ajichunge, la sivyo atamtimua. Wakili akatoa bastola iliyotumika kumuua Eric kama ushahidi mwingine. Lakini Otas akaiangalia vizuri ile bastola na akagundua kwamba sio bastola ya Eric. Wakili akamuuliza, umejuaje kama hii sio bastola halisi, ingalia kuwa ulisema ile bastola haikuwa ya kwako? Otas anasema, ile bastola alishikilia mkononi na ana idea kadhaa kuhusu bastola. Haikuwa bastola ya milimita 9, ilikuwa bastola ya milimita 7 na ilikuwa na mikwaruzo kwa nyuma. Wakili akauliza, kwa hiyo unataka kusema kwamba polisi wametunga ushahidi wa uongo? Otas akasema, hajui, labda tuwaulize. Watu wote wakamgeukia Felix. Haya bana, session ikaisha, ikahesabika kama mistrial. Adesua akamfuata yule polisi ambaye aliomba msaidie na akawa anamwaga malalamiko kwamba wanatengeneza ushahidi wa uongo tu. Yule polisi akasema aache kumsumbua sababu hana cha kumsaidia. Adesua akamuomba sana, kisha akamwambia, vipi kama nikikwambia Inspector Lekan ni mmoja wa wanaume ambao walinibaka? Yule polisi akashtuka, kisha akamwambia, kwa sasa nenda nyumbani. Alafu yeye akatembea. Huku Felix akaenda kwa askari magereza mmoja, akamkatia kibunda atume watu waende kumpiga Otas humo gerezani. Kweli bana, huu gerezani Otas kakaa kinyonge, mara anakwapuliwa anaanza kupigwa na wauni. Na yeye akaona askari kinyonge, alimshusha chini yule jamaa, alimweka ngumi kibao. Baadaye kabisa ndio askari wakaingia mule ndani. Otas akapelekwa selwa peke yake. Hamna kula siku hiyo. Mule ndani jamaa alipiga kelele kinoma. Sasa Inspector Lekan akawa na wasiwasi hii kesi wanaweza kufeli sababu ushahidi unayumba yumba. Akawa anawauliza hao polisi alioachia mchongo mzima wasimamie. Pale wakawa wanaongea kila kitu walivyoseti mchongo, na wakawa wanasema wamefuta ushahidi wote mpaka video ambayo Otas aliirekodi. Kumbe muda huo yule polisi ambaye Adesu alikuwa anamuomba amsaidie alikuwa anasikiliza kila kitu. Kesho yake mapema tu akampigia simu Adesu na akamwambia kwamba mwanao hajamuua Eric kabisa na kuna video ipo kwenye simu yake. Fanya juu chini uipate, itakusaidia. Kisha kakata simu. Adesu akakutana na wanasheria wake, wakawa wanashauriana cha kufanya. Ehi anasema hiyo video kwenye simu kwa sasa itakuwa imefutwa tayari. Adesu akakumbuka kitu Otas alimwambia kwamba kwa kutumia app yake ukirekodi video inajisave kwenye iCloud moja kwa moja, kwa hiyo haiwezi kabisa kupotea. Hivyo akatoka chapchap kwenda kumuona Otas. Ila wanafika wanamkuta jamaa ana hali mbaya kinoma, kaumia. Wakaanza kumuuliza pale, nani kakufanyia hivyo ili wapeleke taarifa kwa hakimu? Lakini jamaa akawatuliza kwamba wasijali. Ehi akaanza kumuuliza kuhusu hiyo video aliyorekodi na Eric. Otas akakumbuka kweli alijirekodi video na mshikaji, kwa hiyo akamuomba password ya iCloud yake ili wakaipate ile video. Otas akasema ile simu ilikuwa sio yake, ilikuwa ni ya Tonia, na hata hiyo video imejisave kwenye iCloud ya Tonia. Adesu na A wakachomoka chapchap mpaka mjini chuo, wakambana Tonia afungue iCloud yake ili waipate hiyo video. Kweli bana, wakaiona ile video na muuaji anaonekana dhahiri sio Otas, kwani Eric alipigwa risasi kwa nyuma. Hivyo wakakopua PC ya Tonia wakaondoka nayo. Yeye akamchimba mikwala Tonia asije kusema sehemu yoyote
yoyote, maana hata mwanzoni walimfuata aje kutoa ushahidi dhidi ya Otas pale mahakamani na wala haikuwa akili yake. Wakili Thomas akaenda kukutana na jaji na akaomba mwili wa Eric ufukuliwe ili afanyiwe vipimo upya. Babake Eric akagoma. Thomas akarudi home kinyonge, akawapa taarifa kwamba mzee kakataa kufanya hivyo. Tuna karata moja tu ya kutupa, ni hiyo video. Tutaipeleka mahakamani alafu tuone, huenda tutashinda. Kesho yake Adesu akamfuata Inspector Lekan na akaanza kumlalamikia kwamba yeye ndo alimbaka. Lekan ndo akamkumbuka bana, akamvuta pembeni, akaanza kumwambia kwamba ndio nilikubaka na nilishabaka watu wengi sana kama wewe na najua kabisa ulienjoy nilivyokubaka au hukuenjoy. Kisha akamwambia aondoke pale kituoni, la sivyo atamfungia lockup aendelee kumbaka usiku na mchana. Sasa asichojua Inspector Lekan ni kwamba muda wote huo Adesu alikuwa anamrekodi sauti yake. Alivorudi nyumbani akaongea na mwandishi wa habari mmoja mkubwa sana, akampatia access kwenye Insta live yake. Adesu akaanza kuongea uchafu wote wa Lekan na anasema kinachomuuma zaidi ni kwamba ni mtu huyo huyo ameivalia njuga kesi ya mwanangu, anataka afungwe maisha jela au ahukumiwe kifo. Muda huo Lekan na yeye anaona ile live, huku Adesu akasema kaja na ushahidi pia, akaplay ile audio ya Lekan aliyomrekodi. Watu wanamwaga comment tu, kumbe sio yeye, wasichana wengi sana walishafanyiwa hivyo na huyu jamaa, na kila mmoja akasema atatoa ushahidi mahakamani. Huku nako babake Eric akapiga simu kwa jaji na akaruhusu mwili wa mwanaye ufukuliwe upimwe upya, maana na yeye alishuhudia ile live ya Adesu. Taarifa zikasambaa nchi nzima, Inspector Lekan akakamatwa, na baada ya wiki mbili kupita wakaenda tena mahakamani na wakaplay ile video aloipata. Ndio ikaonesha kila mmoja kwamba Eric alipigwa risasi mgongoni, yani alompiga alikuwa akampa mgongo, na aliyempiga risasi alitokea kwenye video kabisa ni polisi Felix. Kila mtu anashangaa, na vipimo vya mwili wa Eric vimetoka vinaonesha alipigwa risasi kutokea nyuma, kwa hiyo sio Otas aliyeshoot. Wakili wa upande wa pili akakubali kuyaondoa mashtaka yote dhidi ya Otas. Adesu akafly sana. Siku kadhaa baadaye Felix akahukumiwa kifungo cha maisha jela, ila anaingia gerezani hivi wana wengi wana mind. Sasa alikuwa anawazingua kipindi kile alivyokuwa askari, sasa kaingia kwenye utawala wao. Na huku baba yake Felix Inspector Lekan akahukumiwa miaka 40 jela kwa unyanyasaji wa kijinsia na ubakaji pia. Mwisho kabisa Otas anajiandaa aende kulaunch application yake ya kurekodi matukio kwa siri. Anajua itasaidia watu wengi dhidi ya uonevu wa polisi. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa One to Many. Jiunge na group yetu ya Telegram ule unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Tuchai kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi ni KO NKA KONKA. Na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kukutana kwenye video nyingine.